buda. Unaona huyo mtoto wangu mwenye alitoka mwa. Bibi yangu akasukuma. Na tule alitoka mwa. Mwa. Mwarabu. Mwa. Alitokea kwa hii kitanda ya Home Point Household Solution. Hapa ndio nilikuwa nimenunua. Mtoto alitoka pia tu sisi yoyote. Unataka kusema ule mtoto wako mwarabu. Huyo mwarabu sasa. Nilipata sababu ya kulalia. Si ndio hiyo? Hiyo kitanda mzuri nakwambia. Kwa hivyo, kwa hivyo, unajua na difreshaka sare manuroda. You mean that this bed, ukilalia, usikufanya mambo yako. Mtoto ambaye anatoka pale. Walai, engineer. Sikudanganyi. Tena anatoka kiudharatibu. Kiudharatibu. Na akienda shule, number one. Kila kitoko sawa. Number one, kitanda inachangia mtoto wako kuwa mchinga. Kitanda inachangia mtoto wako kuwa mwerefu. Home Point Solution. Yes. Iko na solution. Iko na solution. Ya kutoa mafamilia yenye watoto werevu werevu. Kujeni hapa. Watu wangu, what are you waiting for? Umesikia vile unaambiwa. Ukikuwa na kitanda mzuri kama hii ya Home Point Household Solution, umelalia kitanda mzuri ya Home Point, mattress ni ya Home Point, na kuambia coffee table ni ya Home Point, kila kitu ni ya Home Point. I'm telling you great people, wale watoto ambao wanatoka nywe. Sikutanganyi.